Wa vile waliamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni jambo la shuhudiwa katika shule upili ya kitaifa ya wasichana wa Matuga kaunti ya Kwale. Wimbo wa kitaifa ndio ngao yao ya kuwaleta pamoja, mwanzo kwa lugha ya Kiingereza. Na pili kwa lugha ya Kiswahili. Tatu kwa lugha ya Kiluo. Ambao kulingana nao ni lugha inayoleta pamoja kama wanafunzi waliotoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wajua hii nyimbo taifa yafaa kujulikana na wa Kenya. Sasa tukaona afadhali tuanze na sisi wenyewe alafu pia tu pande hizo nyanda za juu pia wao tuwatafsirie waweze kujua nyimbo taifa. Sasa tukaonelea tuende na Wajaluo. Tukiwa hapa kwa assembly kwa mfano tungeitafsiri kama Kidigo kama venye mimi ni Mdigo tungeitranslate hivyo. Nemrungu au walimu wengine wangefeel kama kuna tribalism, wangekuwa wangeweza kukooperate na watu wengine kusema kila kitu ni nanino. Safari ya kutafsiri wimbo wa taifa kwa lugha ya Kiluo haikuwa rahisi kutokana na uhalisia wa Kimijikenda walionao. Na hata hivyo haikuwa rahisi kwa sababu gani? Kuna maneno mengine kama jachong. Sisi hatujazoea kuongea jachong, tumezoea hiki kino hapo hivyo sasa. Ndio maana sasa tukaamua tu translate zote kwa kabila zote kila mmoja. Yaani tuwe kama family moja kwa ufahamu wa lugha ya Kiluo kupitia wimbo wa taifa kwa wanafunzi hawa umewafanya kukubali jamii zingine kama familia moja. Hivyo sasa kujua neno jachong mimi nilisikia raha sana kwa sababu nilikuwa sijui hata mtu anaweza niambia jachong kafikiri kambi mtukano hivyo sasa. Lakini kwa vile najua sasa jachong ni nguvu, mtu akiniambia jachong tutasema yeah, hiyo ni jachong ni nguvu. Lakini kupitia wimbo wa taifa wa Kenya tunapata kuwa sote ni watu wa taifa moja. Kulingana na mwalimu mkuu Mwana Hamisi Omari, kuimba wimbo wa taifa kwa Kiluo kumeleta natija umoja na uyano shule ni humo. Kwa hivyo very soon tutaimba katika lugha zile zingine, manake tumeiona hata sisi wenyewe inatufurahisha na inatuburudisha na inatufanya tujisikie kuwa sisi ni wa Kenya na wa Kenya wote ni wa moja. Rangi na utofauti wa kabila zetu zinafaa kutuleta pamoja kama wa Kenya, na kielezo cha shule ya upili ya Matuga kuimba wimbo wa taifa kwa lugha ya mama inafaa kupigiwa mfano ili angaa tuwe pamoja kama wa Kenya. Niki Gitonga, Nipashe Wikendi, kutoka shule ya upili ya Matuga kaunti ya Kwale.